there is serious corruption as far as TSC is concerned. Whether it is promotion of teachers is total corruption. Whether it is the insurance of teachers, serious, mega corruption. Mega corruption as far as the insurance policies of the teachers is concerned. Promotion of teachers. You cannot be promoted as a teacher if you don't give out some money. You do not. Because you have teachers who are our brothers and sisters. Like, when we talk to Antonina, when you talk to Lillian, when you talk to Macharia, we are running down the Teacher Service Commission. Because wengine wamepelekwa makweni, wengine sijui wametolewa kwao, wamepelekwa sijui wapi, wengine wametolewa wapi, wamepelekwa wapi. We have brothers and sisters they are taking care of. Lakini, wewe Nancy Macharia, tukiwa na mkutano na wewe, wewe Antonina, tukiwa na mkutano na wewe, wewe Rian, tukiwa na mkutano na wewe, mambo ya wambunge, au usikii.